Na nafasi nyingine wanapambana Simba. Bernard Morrison amesha win pale, ni free kick kuelekezwa Red Arrows ya Zambia. Chelangeti Ali Sabila anasema wake up. Alikuwa anaondoka Bernard Morrison super pen. Wakili msomi akachezewa ndivyo sivyo na Prosper Chiluya. Goalkeeper Charles Kalumba anahakikisha ukuta umekaa vizuri. Toto wa BFUA Morris Bernard Morrison. Bernard Morrison! Superman! Wakili msomi! The great man on great event! Bernard Morrison! Freaking katika eneo nzuri kabisa! Anawaliza Red Arrows kutoka Zambia. Wanampa puku za kule ndani ya nyavu. Simba wanachukua uongozi hapa dhidi ya Red Arrows ya kule Zambia. Huu ni wakili msomi. Siku chache baada ya kushinda kule CAS, furaha imerejea kwake. Anafanya vitu vikubwa. The great Joe Bernard Morrison. Mwita super bell. Imekonga ile post. Upande wa kushoto wa goalkeeper. Anasema welcome Tanzania Pablo Franco Martin. Karibu sana super coach. Hiyo ndo free kick ambayo imepigwa na wakili msomi Bernard Morrison. Akaenda kufuata mpira. Hakuwa na muda wa kwenda kushangilia 8 kwa 7. Huyo ndo James Chamanga. Akionyeshwa kadi ya njano katika dimba hili. Sadio Kanuti. Bernard Morrison. Morrison bado anachekecha vizuri kabisa. Bernard amekuwa moto kwa kweli. Oh wow! Bernard! Bernard baba! Bernard kaka! Oh wow! Wow! Bernard Morrison! Yendo star pale! MK14! Anaka bao! La pili! Kwenye scoreboard! Lakini ni bravo! Kwa wakili msomi Bernard Morrison anakwenda kupongezwa na MK14. Bernard alikusanya kijiji, mwenyekiti wa hapo, afisa mtendaji wa hapo, mjumbe wa nyumba 10, jumlisha mjumbe wa nyumba 20, vyovyote vile kijiji kile kinapunguzwa tu. Anachambua kama karanga, chambua kama karanga. Super Bernard Morrison anaweka cross ambayo inamkuta MK. Yuko pale Zimbwe Junior. Bernard Morrison amemzunguka maridadi maridhawa sana. Bernard! Wakili msomi! Wakili msomi! Anasema mwaa wana Simba. Baada ya sakata lile la CAS na kesi yake kuisha rasmi, yuko na peace of mind, amani ya roho. Babra anasema maraba. The great player on the great event. Alimzunguka kama pia pale, dashing nzuri, locomotive fan. Ameidonyua donyo, ikadonyoka, ikakubali. Red Arrows wanakula farasa bisufri. Bonge la tobo, golikipa anapigwa. Wow! Bonge la tobo. Goalkeeper Chilumba anaimbishwa tu na Super Ben wakili msomi. Sheria imekaa mara paka, amekalkulate, imekubali.